na makamu wa rais, mimi niliona Musalia Mudavadi anamkosoa waziri wa fedha Henry Rotich. Mimi nikashangaa. Nikapatana na Musalia Mudavadi hapa kwa mkao wengine Nairobi juzi. Nikamwambia, wewe ulikuwa waziri wa fedha? Akanambia ndio. Wakati wake ndio Patni akaiba pesa mingi Kenya. Hakuna waziri wa fedha tangu Kenya ipate uhuru ambaye alipo, pesa ziliporwa kuliko wakati wa Musalia Mudavadi. Golemba, kama kuna mwizi mkubwa wa waziri wa fedha wa Kenya, wamtafute kila mahali, ni Musalia Mudavadi. Wakati alikuwa waziri wa local government, bunge la kumi, mimi nilikuwa ndani, Musalia Mudavadi alipatikana katika ile kashfa ya makaburi. Alikuwa ameiba makaburi huko Machakos. Sasa wewe nikuulize mtu wa bure hapa, mtu alienda kuiba makaburi akapanga njama ati watu wafufuliwe ajenge manyumba hapo, huyo mtu anaweza kutuambia maneno ya ufisadi? Hapana.